Shauri la wangu asiye shiriki njia za wala hujumuika na wenye dharau, bali huifurahia sheria ya Mwenyezi Mungu na kuitafakari mchana na usiku. Huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito, unaozaa matundo kwa wakati wake na maji yake unyauka kila unalofanikiwa. Mwami yoga na saya usaya umuwe kwa sefwe Melkzadek Opwotsi Ongong'a, yagende mu bibali bwa babita mwami ekyali we mwakola Yesu Kristo mwana. Thank you.
be directly kwa masini. Tumpa la kore. Kwa mwile kore muka. Kwa siya, na kurubu yako, ndiri ya kwa kwa vitu. Ama wakana kwa vitu.